Assalamu alaikum, karibuni kwa haraka haraka tutengeneze dawa ingine nzuri sana inaitwa stahanise, nzuri sana ya kutoa sumu kwa mwili. Hii inatoa sumu na ukipata mafuta yake ni nzuri sana, inatoa sumu ya aina yoyote kwa mwili na pia mashetani, majini hawapendi mafuta yake. Kwa hivyo wakati utajipaka hakuna mshetani, mchawi, jini hawapendi hii mafuta yake na ni nzuri sana kwa uso. Ukipata hii mafuta yake ujipake kwa uso ni nzuri kwa, kama unaweza pata mafuta yake kwa sababu hizo mbegu zake zinakuanga na mafuta. So kuna mafuta ya stahanise nzuri sana. Na watu wengi wanasema ngai stahanise ukichukua uweke mahali kwa duka, mahali ati inazuia wachawi ama mashetani wasiingie kwa biashara yako, maybe kwa nyumba yako na vitu kama hizo. But ile kitu najua kuna mimea, kuna vitu aina fulani mashetani wanga wapendi, majini wanga wa, yani majini wabaya hawapendi, mashetani hawapendi. Kwa hivyo kuna mimea Mwenyezi Mungu aliziumba, unaweza ukazitumia na pia ukapata hawa mashetani. Mashetani hawatakukaribia juu hawapendi ile harufu. So hii ni nzuri ku control sukari, ni nzuri kwa wababa, si mnajua, ni nzuri kwa wamama. Yani iko na benefits nyingi sana, lakini mimi ile kitu napendea sana hii kitu ni kutoa sumu kwa mwili, sumu ya aina yoyote. Na mnajua chakula zenye tunakula siku hizi zimejana masumu manini, so ni vizuri sana kama unaweza every week, kwa wiki moja unachemsha hii stahanise unakunywa. Nimeweka tu lemon kwa ile flavor na pia unaweza weka asali, lakini muhimu ni hiyo stahanise itaenda kukutoa ni sumu kwa mwili, maumivu itakutoa kama kuna vidonda vya tumbo, na ukunywe ukiwa empty stomach kama venye tumefungua. Allahu Akbar, mimi nikakunywa kidawa changu ndio iende ipambane na zile bakteria, na ni nzuri pia kwa bakteria, ni nzuri kwa skin, yani ina faida kama zote. Ukikunywa utakuwa unajisikia na inafanya usizeke haraka. Na ndio nimewaambia hiyo mafuta yake ukipata ni nzuri sana. So guys, hakuna haja ukae hivi tu, yani usiwahi kuzembea kwa mwili yako, kwa sababu hizi vitu zote Mwenyezi Mungu ametupatia tutumie. Na hizi vitu nawaambia ngani cheap. Ni hizi vitu viungo unaonanga tunaweka kwa mchele inanukia tamu, inakuwa tamu. Ukishaweka kwa mchele haitakusaidia, lakini ukichemsha hivi venye nimechemsha itakusaidia ukunywe ukiwa empty stomach. Mwanaume mwenye unashindwa kupiga show zako pale, kunywa kikombe moja, show zitaenda vizuri sana. Na ukichanganya venye nimechanganya na ndimu, nimechanganya na hasali, na uweke ginger, uweke cinnamon, my friend, show zitakuwa nzuri sana, utakuwa na nguvu, itakutoa sumu ya aina yoyote yeye inaziba ziba mishipa, damu inakosa kupampu vizuri. Unajua damu ikipampu vizuri mwanaume utakuwa vizuri sana, lakini kama damu ndio hata ndio itembei vizuri, basi shughuli itakuwa tu hivyo hafifu hafifu. So hii ni nzuri na itawasaidia sana. Zingatia niliwaambia ni vitu za pesa kidogo, na kama uko pale Kenya hii kitu unaweza ukaipata tu hapo nini, kwa watu wanauza viungo za michele wanazijua, inaitwa stahanise, unaweza ukaipata Isili. Hizi vitu zote ninaonyeshanga kama uko Kenya unaweza ukapata Isili. Hizi stores za Isili ziko na kila kitu, hata venye nilienda vacation niendanga kununua viungo zangu huko, naendelea venye nimeendeleanga huku kukula. Kwa hivyo ukipenda video ipatie like.